Kenya imebadilika. Na mimi nataka niwaambie sasa. Tumetembea na Moses Wetangula. Tumeenda mbali na mbali. Na tumegundua kwamba hata walipochagua, hata walipoweka ati Martha Karua atakuwa running mate, mimi naambia Mlima Imeteleza, Mlima Yote ya Kenya ni Kenya Kwanza. Tunaelewana? Mtatusaidia? Tutashinda kwa round ya kwanza? Hatutaki petition, hatutaki huyu jamaa aende kotini. Tumshinde kwa round ya round yuko tanga sigabendio. Bandu wetu Uhuru ameenda ngambo juzi, amerudi sasa. Alipoenda ngambo anasema ati ameenda kuweka sahihi zile pesa watu wameficha nje zirudi hapa Kenya. Simuliona hiyo kule Switzerland? Sisi tunamwambia bwana Uhuru, kwa nini umekuja mapema? Ungechukua ndege ingine uende kwa ile inchi inaita Panama, pahali kuna Pandora Papers, kwa sababu kuna Wakenya wengine na wewe Uhuru na wajua ambao wameficha pesa zingine huko Pandora, za Pandora Papers. Ungeende kule pia uweke sahihi, tunataka hizo pesa pia zifanya nini? Zirudi.